Jamani, ndio ninaanza kudeki hivyo. Kwa yoyote aliyosahau kitu chake chini. Sasa mambo ya pesa. Sitaki lawama. Natamani mindo nikikuwa ile sakafu. Total package. Anae, Becky, please. Jana nilikuja na kitu. Ila sikumbuki kitu gani. Oh, la la. Nice view, huh? Very nice. Very nice. Beautiful. Samani. Kama nitakuwa na nimekosea kufanya mazoezi hapa. No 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 no. Go ahead. Uko sawa. Yeah. Kwanza mazoezi ni afya, right? Na afya ni uhai. Right. Dad. Wait. Mnataka nifanye mazoezi ili mwende nayo on bed. Yep. Mambo ya bottom and ni wapi? Top! Of course! Mi sinja kwa wapi? Si top, si bottom. Oh. Yeah, I understand. Unajua ubikra ni upofwe, hata huwezi kujua. Poor girl, you can't visualize this. Okay. Precise. Tulikatazana kuleta one night stands huku ndani. Mm-hmm. Yes, who did this? Mm-hmm. Wait. Kwa nini wote tunashangaa? Nani kalala naye? Oh. Ndio kitu nimekuja nacho jana usiku. Nini sasa? Niliwaka. He? Tumechelewa kazini. Sijavaa. Ah. Sijadeki, sijaoga. Bye. Kitu changu. Come on, boy. We move. Kishukuta mnani palini hela? Tutaongea baadaye, tunazilo kazini. Yeah. Hata mimi baadaye. Brenda. Una uhakika unataka kwenda kazini? Kazini. Mabinti wa mjini jamaa yeah.